anastahili sifa. Amen. Haleluya. Kwa nyumba yake. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. To stop to explain something. Yes. This is the song that our chief guest wanted. And she says she was there about 28 years ago when the song was being launched. That is how long we've been there as Sifa Voices. And God has been good to us. If you are here and God has been good to you, you join Israel in saying, His mercies endure forever. Amen. Amen. And this is a song, unaenda pole pole tu, no hurry, okay?
sangue anastahili sifa. Ni Bwana wa mabwana. Yeye aliyetukumbuka. Fadhili zake ni za milele. Katika unyonge we. Fadhili zake ni za milele. Tuokoe na wachesi. Fadhili zake ni za milele. Ukweli ni wa ajabu. Fadhili zake ni za milele. Asema kabisa. Mshukuru ni Bwana. Wakuu wa yeye. Piga makofi, mshukuruni Bwana. Mshukuruni Bwana. Kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen, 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 amen. God will never leave you. Everybody sing with us. Umeahidi wewe Bwana. Yeah. Uniachi. Ah, uniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema. Uniachi. Wewe ni Mungu wangu. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Oh, siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu. Tengeneza njia hata mito kule jangwani. Hey, hey. Wewe ndiwe Alfa na Omega. Uniachi. Uniachi. Umeahidi wewe Bwana. Uniachi. Hadi mwisho wa dahari. Hadi mwisho wa dahari ulisema. Uniachi. Sima. Wewe huwainua na wanyonge siku zote. Watuepusha na hatari kila siku. Usifiwe. Ahadi zako ni kweli. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Ah, siku zote.
Another round of applause. Thank you so much, Papa Kigame and Sifa Voices. May God bless you. And now we're going to invite on stage our mother. We can call her our mother, Mary Atieno. How many of us? Yes, let's clap until she gets on stage. Makofi inaenda ikififia na hata azamka. Yes, let's clap for this lovely lady. She has done great things for the kingdom of God. God bless you, Mary. Yes. I think another round of applause would be befitting. Yes. Amen. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru Mungu siku hii ya leo kwa kunipatia nafasi ya kuja hapa. Asante sana my brother Ruben together with Sifa Voices and Julie. May God bless you. Mungu hawezi kutuacha. And I want to thank God for my sister, the guests, my sister Wairimu. Mimi sijui niseme nini. Unajua, ni vile wengine wetu hatupendi kuingia kwa mtandao tuseme maneno. Lakini nikikupata kama umeniweka. Nataka kusema ukweli. It's good to testify. It's good to tell about the greatness of God. Because in 2021, I was going through a lot. And my brother Ruben knows very well. So, kuna wakati ambapo, nikuwa najiuliza, yani inside my heart, kuna mambo ambapo singe jijibu, you know zile za, you cannot answer yourself. So, umewachia Mungu. So, I didn't know what to do. I needed some finances. Sita kuambia mengi hata ukinitafuta. But I don't know. But here I have my sister, Dormax. Akawa ananiambia kwamba, kuna mtu anakutafuta kwa mtandao, na umetafutwa sana na anakutafuta sana, anataka kuwa baraka kwako. Sa unajua mimi na zile zangu, na ye ni nani na natoka wapi na ameokoka. Na iyo baraka ambayo ananipatia, inakaaje, na niichukue, nisichukue. Sasa akaendelea kunitafuta. So little did I know that she was going to become an answer to my prayer. Little did I know, sikujua because the devil was determined to make sure that niingie into depression. But little did I know, kume sikujua that what the Bible says in Hebrews 6:10, that God is not unrighteous to forget. Mungu si mdhalimu aisahau ile kazi ambayo umetenda. And is not unrighteous to forget what you've done to the saints. So little did I know that Mungu angenikumbuka. She doesn't know, but I think that after mkutano, I'll tell her everything because yeye hakujua. So when the blessings began to come, yani kuna watu waliambia lakini kuulize,
Na siwe uko na Mungu. There are people who told me, yandi wewe uko na Mungu kweli kweli. They never understood. Waliookoka na wasiokoka had to bow down to my God. And I want to thank you very much for becoming a solution to my life. Yani mtu ambaye ujui, hata ukujua utaanzia wapi. Ukujua utafanya nini. We wezi kujua. But she did everything mpaka yule Mungu ambaye nina serve. Yani watu walijua kwamba I am serving the true God. So my sister, may God bless you a lot, a lot, a lot. Akitu Mungu akukumbuke because God made sure that you remembered me at the right time. Thank you very much. Yani na Mungu alikutumia tu bado nisimame. Mungu alikutumia tu bado niwe na nguvu. Na hakunibariki once, again the second time, she did it. And I want to thank God. And I wish ange sita sema mengine. Niende nitamwambia you I wish. Otherwise, may God bless you abundantly. May God exceedingly do to you what you've never imagined in your life. And may God exceedingly do any above the which that which you never thought or dreamt of or imagined in your life because of becoming an answer to me. Amen. So, the guest asked me to sing a song entitled Adam na Eva. That was her choice. I sang that song when I was in school. People retire from singing. I was in Form 6 high school and Ruben was in Form 3. So that's when I sang the song Thanks Be to God. Unanionaje? Kwani do I look like Izo year 63? 63 years. Na Mungu walikula na Mungu walikula shapia tu Yesu makofi changamka Bye.